Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Edison Nyale pamoja na gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii wameonya machifu wa eneo hilo kwamba wataachishwa kazi iwapo hawatakuwa wakihamasisha watu kuhudhuria sherehe za kitaifa. Viongozi hao walighadhabishwa na idadi ndogo ya watu waliohudhuria sherehe za Jamhuri hapo jana. Machifu, kazi imewashinda. County commissioner anakuja mkubwa kabisa. Mkubwa. Isitoshe hiyo, gavana mwenyewe anakuja, ambaye atakuja kusikiliza mahitaji yao. Yani mwananchi hawezi kujua na kutambua kwamba hawa wawili wanakuja na nyinyi mchukue jukumu. We do not want to witness such very low turnout from the member of the public in Uasin Gishu, the county of His Excellency the President. Vile mulivyo, hii ni ebu gani hii?